Leo ni tarehe 14 March, mama kanisa anafanya kumbukumbu ya mtakatifu Matilda wa Ujerumani mjane. Mtazamaji wa Juve Online TV, karibu sana katika historia ya maisha ya watakatifu. Na leo tunakwenda kutazama historia ya maisha ya mtakatifu Matilda wa Ujerumani mjane. Matilda alizaliwa mwaka 1895 na wazazi wa ukoo bora. Aliolewa na Henrico Kaisari wa Ujerumani. Walipata watoto watano: Otto Mkuu, Kaisari wa Ujerumani, Henrico wa Bavaria, Mtakatifu Bruno Askofu Mkuu wa Cologne, na watoto wekike wawili. Mmoja aliolewa na Louis mfalme wa Ufaransa na mwingine aliolewa na Hugo Capet. Matilda na Henrico walipendana sana, walijaribu kwa bidii kubwa kuwainua watu wa miliki yao. Henrico alipofariki, Matilda alipatwa na uchungu. Alikuwa mjane muda wa miaka 32, na wengine watoto wake walinungunika sana ya kuwa alitoa fedha nyingi mno kwa masikini na kwa kanisa. Matilda alipokuwa karibu ya kufa, aliamuru wamlaze katika majivu ili amuungamie Mungu unyonge wake. Akaanza kutoa usia wa kugawa zawadi kila kitu kilichokuwa chumbani mwake, mpaka akaambiwa kwamba imesalia shuka moja kubwa ambayo itamfaa kwa sanda. Mpeni Askofu William shuka hiyo, akasema, huku akimwelekezea kidole mjukuu wake, yeye atahitaji kwanza. Na kwa kweli Askofu William alikufa kwa ghafla siku 12 kabla ya kufa bibi yake Matilda, ambaye alifariki tarehe 14 Machi mwaka 1968. Mtazamaji, huyo ndiye Matilda mtakatifu wa Ujerumani mjane ambaye mama kanisa anamkumbuka Machi 14. Lakini pia leo tunakumbuka watakatifu Petrus na Aphrodisius wafiadini kutoka Afrika ya Kaskazini. Ewe mtakatifu Matilda wa Ujerumani mjane na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo.